Bogomi pa čezu na glavi. Bogomi pa. Shiva Kaila. Kameramani njo. Kameramani mchukue kaida hapo. Nice,
Prezenza! Senta a tua mãe que do dia anda com fome me toca e magoia muito fome muito fome me cala com oi
dada wewe kitu. Game ni mbili moja hapo. Magoya. Oi. Amchulo. Hiyo. Hiyo. Game ni mbili moja. Juhu wana mbili mufita na moja. Weta ama TikTok ama City na Juve. Juve wana mbili mufita na moja. Abuza Ahmed. Aya ame mchela kararisho kama samaki. Ashika ashika Hendo. Ashika wewe Eda Wenders. Kitu. Dada Wenders. Dada Wenders. Najib. Abachulo. Dada Wenders. Anaruka mwiti huu. Najib. Abachulo. Mama. Ushul Atman. Atman. Kitu. Magoya. Magoya. Dada Wenders. Hiyo Awuza. Hiyo. Mbili. Mbili mbili hapa. Uko vizuri tena. Uko vizuri. Bado sisi kidogo tu. What a goal from Abuza. Abuza. Baba Kaina. Baba Kaila huyo Baba Kaila mtu mfupi. Baba Kaila anatafuta mtu kuanzia. Kitu. Dada Wenders. Abuza. Dada Wenders. Dada Wenders. Metoka. Kona kick. Kona. Ama Golki. Hiyo. Ahmed hiyo. Amechukuliwa lakini amdaula. Kipa. Golkipo. Sawa wewe Daiza. Mshindano ni Daiza. Chicha. Ishaanz. Babichulo. Nzuri.